Usisahau kusubscribe YouTube channel yetu. Usisahau kusubscribe YouTube channel yetu. Haya, Miraji Athman anajaribu kwa nafasi sasa ile pengine. Weka bana kule. Sifuri kwa dakika ya 58 tu ya mchezo. Hii inaweza kuwa ni ukaribisho mbaya kwenye ligi kuu Tanzania bara kwa Coastal Union wa Gosi Wakaya ambao wametumikia misimu miwili nje ya ligi kuu. Zawad Mauya, nafasi nzuri sana ambayo itaenda na Miraji Athman, ikatumiwa vyema na Mauya kwanza kuiandikia bao Lipuli FC, mchezaji ambaye alitokea Kurugenzi. Sisi ni soka, burudani inaendelea. Ulinzi wa watu wanne kwa umewekwa pale. Adio! Kwa pasi mbele na Batana. Coastal Union anarejea tena mchezoni. Wanarejea tena mchezoni Coastal Union na Gosi Wakaya. Wanaweka kambani bao la kusawazisha dakika ya 69 ya mchezo. Na kufanya sasa majukwaa pamoja na mashabiki ambao wamejitokeza kuishangilia Coastal Union katika uwanja huu wa CCM Mkwakwani kujaruka. Pigwa na Abiyun ambayo ikagonga mtambaa panya na kurudi, na Mwamnyeto akamalizia kwa kupiga boli ya shuti na kuwa goli. Bakari Mwamnyeto anatoa salamu zaidi kwa wanatanga na Coastal Union kwa kuweza kuiandikia bao la kusawazisha. Coastal Union, mpira wa adhabu ambao ulipigwa na Adeyum, wanapata bao la